Nice kabisa bana Shulala ko Red Bell wako na Konde Boy Harmonize kipindi bado Harmonize anapambana kabisa kutafuta market ya West Africa bana kwenye list yake kulikuwa na ko Red Bell kwenye list yake of course kulikuwa na Mr. Easy yashafanya na wote kabisa kumekuwa na Tiwa Savage record zipo ndani anytime from now kuna EP yake ya pili ambayo inakuja inabidi umekaa round and round na pana semaje sasa kwanza upendo ni baraka kweli kweli wajichunge tu mama yani nikikufuata sana yani nitajiumiza kichwa hiyo ndio ina make sense Shulala kabisa 2017 Oktoba 15 ndio kama video ina drop round and round moja kati ya wasanii ambao wanakubali kabisa bana wako na njaa kweli kweli wamekuwa wameonja umaskini ina test funny they don't wanna go back there again bana salute kabisa kwa Konde Boy representing Konde kabisa umeona wanakiamsha right now kwenye Wasafi Festival edition ya pili kama inapiga sasa hivi No man na nusu wa ise 12:53 PM news inakuja in 7 minutes lakini saizi 0725644653 that's my official SMS line of course presenters vice president worldwide by the way karibu kabisa kwenye kipindi show peke town show peke na mali moja saizi I told you hashtag unafaa kutumia town ni TOK yani top in Kenya bana kama Fiesta Africa maisha na muziki tunaamsha dude kabisa tunaamsha popo wazee wamelala kabisa yani mpaka asili Mbaya, MC Shizi, I see you, big brand, kama mnasikiza tukapane zenyu hizo za kiratina, bana bless Of course, Rick Berry, tukapane za El Doret, my city, my town Mpaka tisa mchana tunakafunga That's what's happening, 0725644653 That's my official SMS line Na by the way, bado nitakuwa naendelea kabisa kupeana tips za kutengeneza audio nzuri Ama hit song nzuri Kwa hako ambao unakaa mtaani, we ni msanii, alafu una maujanja hivi Usijali bana ukiwa kwenye Fiesta Africa amini kabisa uwezi toka hivyo mpaka 9 mchana nasemaje sasa twende kwenye simu zetu right now kwenye Google Play Store ama App Store tuchukue app ya Hero Radio inapatikana hapo kabisa less than 1 minute ukome download ukaenda kwenye simu yako ukaingia kwenye ile direction nzuri kabisa ya kupelekana kwenye mafanikio yani sema ambao kuna furaha kuna tabasamu kuna good things suppose sema ambao kuna show nzuri kama hii hapa hiyo app inakupa pia nafasi kabisa ya kurecord kipindi usikize baadaye au urefresh na wanako town mkoa kwenye mawenge kwenye 50 hivi una refresh vice president alikuwa anasemaje Tuende nalo kabisa bana Anto kapane za game why see you Nasemaje kabisa mpaka 9 mchana Say hi to bwana mkunazi Hizi michezo za Selina kuchezewa na yele ndo hizi hapa Bwana mkunazi amepokea salamu Niko na story yake kubwa kabisa kwenye second hour Mbidu umekaa hapo tu hapo ulipo fasi duasi Mpaka 9 mchana Anpeo nasalimia Jerry Le Patrona Gifted TJ Unawa big up tu sana That's what's happening kabisa mtani Much respect bana uzalendo kwanza biashara baadaye unasema kudos kwao sio mbaya news inafuata in 5 minutes Muruge Ephraim Muridi unasema amazing show never give up your Harmonize it come true that's the tag you should be using man never give up na by the way tutakuwa na piano story yangu flani yani noma ambayo sijai piano anywhere hakuna mtu ashaisikia zapata hajaisikia your story mamake hajaisikia your story Jefea juu yo story, tajiri hapa juu yo story Yo ni exclusive ambao ndakuwa na shana Wewe tu ambao uko mtaani So you better be there Apo apo 0725644653 Apo ndo kama una dial kunitumia message kucheck in kwenye kipindi Kunipa ngoma zako kubwa, kunipa code za kwako 99.0FM Apo ndo kama una yeka apo Yo ndo station ambao ina make sense saizi No big deal Tukijipanga kabisa, tuende kwenye news Siturudi one more time yani Nax Vegas tutafute ngoma kubwa tu yani ngoma kubwa tu ngoma nzuri ina Nakuru no city flani amazing ambayo iko na records kama hizi hapa basi amka ya Seneja blessing hapo na Jerry Le Patron basi amka tusherekee pamoja ngoma za Nakuru ni ngoma zangu